bike yako inalia smart bana. Mimi nakutafuta sioni. Sasa unajua mimi nilikuwa tu nasikiza sauti ya bike. Unajua alafu pia lazima pia usome mtu. Get ready. Yeah? I wonder. Najua niko natafuta funguo. Kumbe nimeiweka hapa. Lazima piga oni. Sasa unajua ni ya kusynchronize mic zote mbili. Lazima ukuwe na a reference point. Nasikia yangu vile imetulia. Uko na menjes. Lakini hii ni X2. Unaweza fika na hapo pata iliacha kurecord. Ni mem card. Hiyo ni mem card. Ina behave hivyo juu ya mem card. Twende nitakuonyesha. Ina behave hivyo juu ya mem card. Hata nilipunguza nini? Quality ya vitu. Hapana, hii ungeniuliza kitambo ningekuambia ni mem card. Serious? Mem card ndio zifanya. Hata pipe inaonekana hata ikiwa hapo chini. Umeona hiyo? Haifai? Hamkuinua kidogo juu. Unajua kutoka hapa hiyo yote ni stock. Hiyo ni stock. Umeona? Inafaa kujificha. Inafaa kuinuka juu. Sinaona hata hii msumari. Hii msumari ni ya nini? Inafaa inuliwe juu kidogo. Na inafaa nimeona inafaa ishikiwe hapo. Nimeona penye kale kama kanafaa kushika. Yes. Huyo hapo nikatakusotia. Hata yangu iko inaonekana hivyo.
bike yako inalia smart bana. Mimi nakutafuta sioni. Sasa unajua mimi nilikuwa tunasikiza sauti ya bike. Unajua alafu pia lazima pia usome mtu. Bro, bike inasoma. Sini tune. Unajua ile kitu ninaogopanga, alafu pia nilikuwa naogopa. Hapo tunaona after Del Monte barabara iko hivi. Very uneven. Sini sababu ya nini? Stay. Hata nimeangalia. Hapo Del Monte tukipanda hivi Blue Post kuna mahali kuna kamlima kidogo hivi. Nime break tu hivi nikasema hii. I hope stay jaenda. Hii kitu ilikuweka uoga. We, unajua ilivunja mara 2. What? Hata nikitoka kwa Edu ilivunja. Juzi. Hii tukiwa kwa Dawari. Ilivunja. Oh, ile siku. Hiyo ka off-road hiyo. Na hiyo ilikuwa ni mpya. What? So solution yake niliakaira mzee. Nilikuwa nachomelea. Sini ya kuchomelea. Hii hata sitoi, wacha ikae hapo. Siona hiyo ride venye imekuwa smart. Hapa kwenye barabara imejaa malori. Sasa unaona tukirudi hivi sasa inakuanga better cause barabara ni smooth.